wakati uko na watoto kwa nyumba, huwezi kuacha kazi ambayo unafanya uende ukajaribu kazi nyingine. Manake hiyo siku watakula nini umeenda kazi nyingine? Sasa inabidi ujisacrifice, ufanye kazi kwa bidii. Hiyo ambayo unafanya uwe interested zaidi ya hiyo, zaidi ya vile ulivyo. Naye Mungu huja. Tulifanya tukakuja pamoja ni kwa sababu ya hali zetu. Kwa sababu tulikuja kutambua ya kwamba si ati ukikuwa uko na virusi za ukimwi utategemea mtu ama ukue mzigo kwa nduku yako, dada yako akuone kila siku kwa mlango yake. Naweza fanya kitu yenye itaweza kupatia mapato ya maisha na yenye inaweza kukupatia pesa ili uendeleze, ujiendeleze kimaisha. Nataka kuambia hii tabia ya kungoja job tuache, tujitengenezee job, tukue generation ya job creators rather than job seekers.